Hello guys, we finished your talk part one. First part one, we talk about manner respected family. Now we come talking about finish your talk. What about man, his behavior, what it from? So now we like to get about mother, we like about father. You understand? This is we have together for now. We look together about father. Father, ni namna gani he have a talk to his children. Ni namna gani we mama unapusha kuongea na mtoto yako. Ni namna gani we baba unapusha kuongea na mtoto yako. Tulisha angalia gisi mama baba naambia mtoto hivi tuko kubaba. Tuisha angalia gisi baba naanza kuambia mtoto inabidi uheme chakula. Inabidi ulipe nyumba. Naona ukazaa mtoto. Mtoto hakomale kwa baba yake. Sasa ni kitu akiwezekane wewe baba uambie mtoto lipa nyumba. Uambie mtoto hemea chakula. Ni kitu hakitawezekana. Sasa hii tabia nisha yongera inatoka wapi? Tunaenda kubaba. Kitu cha kwanza, we baba, ulikomara, baba yako haugupa maadili, baba yako hakufundisha kuhusu kesho, baba yako hakufundisha kuhusu maisha yako, baba yako hakufundisha kuhusu kuishi na familia yako. Ndio sasa ile mihari unaibeba kwa watoto, ndio sasa ile mawazo yako unaibeba kwa watoto. Unaona, ulikomara, baba yako anakuambia inabidi uheme chakula. Ulikomara baba yako anakuambia inabidi fagia nyumba. Inabidi nyumba tunaishi hemo tushei. Inabidi ulipe hafu na mimi hafu. Unaona? Njua na wewe unakamata ile unaanza kumwambia mtoto inabidi ulipe nyumba. Inabidi uheme chakula. Kama uheme inabidi utoke, uende kuishi wewe peke. Ile tabia inatoka ndani mu familia. Ulikuwa unaona baba yako anatoka nje na mama yako. Akafika nje akaona wengine wanamka, anaanza kubambia. Anaanza kuambia mama yako. Jana tulikutana na rafiki yangu na leo tunakutanana. Naona wewe uko gari soka gari sio tu kadogo kama miaka 7-10. Uko nyuma yako kunasikia maongezi ya baba yako. Baba yako hakukaa chini au aongee na mama yako kuoneshe jinsi vitendo anatendea baba yako. Tu mtoto anakamata kugisi mama na baba panaongea pale. Nyumba ikakuwa yemo mapenzi na mtoto wanakomara na mapenzi. Nyumba ikakuwa yemo heshima na mtoto wanakomara na heshima. Sasa ule mtoto alikuwa anaona gisi baba yako anahangaika kuambia mama yake. Pakatembea huko anaanza kumwambia ba mama naweza kusema inabidi eme na hiki. Si wewe uko kapenda penda. Kamata kamata, unaona? Sasa ule mtoto naye yuko nyuma yako, nyuma ya baba na mama. Anakomara naona tabia ya baba. Na njoo anakomara nayo. Si wewe mtoto yuko nyuma yenu? Mama na anasema tu kidogo. Ngo njoo kazi yako, ngo unasema sasa ngo siko kisaka suku. Ngo kuongea yako kwa sasa journalist. Ule mtoto yuko nyuma yenu. Na yeye kesha kawa ule mwanamke wake ni vile vile. Takuwa wanatembea, wakafika nje mwanamke akasema, "We, si njoto yako unaongea saa kasuku." Ongea ongea. Naona mtoto anakomara kukamata kwa vile vitu alitoa kwa mama na baba. Baba naikara nasema, "We mama uko mbaya." Anaambia mama yake na watoto wiko wanasikia huyu kwa mbaya. Twitch nishiwaambia tabia za huyu mwanaume. Tabia za huyu mwanaume mwenye alikomara baba yake iko na tabia za kuchafu. Ule bwana tusimulaumu. Ahuko tulaumu ule baba yake. Naona yale maongezi alikuwa anatoa kwa mama yake. Njoto wa umutu ule kari so alikumara naona ile maongezi
anatoka kwa baba yake na yeye ndio ikanarudisha kunini kwa watoto yake kubibi yake. Naona sasa kitu tunaweza kufanya hii fasi tutusaidia hao wanaume wenye walikomalia mfamilia ya baba mwenye hajui kuongea na bibi ya watoto, hajui kuongea na mama ya watoto. Sasa wale bagazi, wale watoto yake bote mnyumba wakaharibika juu ya ule baba yao hajui kuongea na mama yao. Kila baba kaongea, wewe ni wewe journalist. Baba kaongea, ni wewe mpenzi wa pesa. Baba kaongea, ni wewe mpiganaji. Baba kaongea, ni wewe mjinga. Baba kaongea, ni wewe unaharibu watoto. Baba kaongea, haujui kupatia maadili watoto. Mbimongezi yake yote ni uchafu mule. Hakuna neno la mzuri la kujenga mtoto linamtoka mkimu. Na ile kuongea yake, hajui kanaharibu maisha ya mtoto ya miaka 15 yuko mbele, ya miaka 12 yuko mbele. Wazie we babu unaishi na mtoto yako wa miaka 12. Unaanza kumwambia lipa nyumba. Kamba haulipe toka. Sasa ule bwana tumutie mnde. Situsimwadhibu. Ahugo tuombe. Ahugo tukiwa tunamfikia tumwambie bwana hivi vitu haviko vya mzuri. Badilika. Huyu ni mtoto yako. Na unasikia banduku yangu, mimi saa moya naongeaka hata nachoka. Naongeaka hata nachoka. Kabisa. Saa mwana kwaka najifikiri. Huyu mwanaume. Huyu mwanaume anafikiri nini? Huyu mwanaume huyu tunaona anafikiri nini? Huyu mwanaume mwenye tunaona na macho yetu anafikiri nini? Ona. Ndio kitu nilikuwa napenda kusema. Tusiwaraumu. Mwanaume unakuta naongea ngo mtoto hemema nyumba. Mtoto kamuzara, sisi tunapenda kuhemelee. Na tukakuwa nasema mtoto inabidi anihemelee. Kesho tutasema mtoto inabidi nitandike kitanda. Sasa huyu mwanaume banduku tusimuraumu. Turaumu baba yake. Alizara ale watoto ale maongeza alikuwa anaongea na mama yao mu nyumba ndio akaharibu watoto. Yale maongezi ndio akaharibu watoto. Niambilishe kweli. Tusibadhibu. Auko kuwaombea, kuongea nao. Mwanamke kama uko na bwana iko hivyo usimuogopi. Mwambie, mwambilishe kweli. This you have the man behavior like that. Talk to him. Talk to her serious. Talk to her serious. Stand. Ukazaa mtoto, kazaa mtoto atakaye kukuemelea. Utaanza kushindwa na kukutana na mtoto emea chako. Utaanza nashindana na kupigana na mtoto mnyumba lipa nyumba. Utaanza nashinda kupigana na mtoto uza shampoo. Utaanza kupigana na mtoto lipa sabuni. Sasa ule mtoto kwa mtu yako. Kesho mtapigana na mwambia, taandika kitanda. Kuya tulale pamoja. Itakuwa ni yote tunaweza wapi kwa ule baba yake mwenye hakujua kutreat mama yao. Yale maongezi ya baba yake kisa likuwa anatibeba munyumba. Maisha yake kisa likuwa anaongea na mama yao. Na ule bwana alikamata yale yale maongezi. Juu mtoto unaongea na ikara ni gari sana jikamata hivi. Lakini kila kitu ika naboroki, anaboroki, anaboroki. Anaona baba, kusema kwake ni akhe, naye anaboroki. Anaona baba kusema kwake ni mangumi kupanchi, mtoto anaboroki. Sasa, tusiwadhibu watoto, ahuko tukwadhibu aba babwana, venye hawakujua kuishi na babibi zao, na mama ya watoto. Wachane na hii ubaya babwana mwache. Hii tabia kamba uko na gariso wake munyumba. Kamba uko na bibi yako munyumba. Jua manake kumuongeresha. Mbele ya watoto yenu. Jua manake kuongea naye. Kila saa usiongee maneno ya uchafu. Kila saa usiongee maneno sio ya kujenga. Onesha watoto uko baba wa nyumba. Onesha watoto uko tayari juu yao. Usiwaoneshe
uko Bwana uko pale kwa kuharibu maendeleo. Kabisa niko na vya mingi vya kusema, naona hata minuti na kwa ya mingi, lakini kitu naambia bandugu, tubadiliki, tubadiliki. Asante sana, na tuna nashukuru kunisikiliza. Hapo juu kuko link please, link any video to it, you receive fast. It's me, JJJ. Follow me, subscribe, share, like, comment. I'm a woman, be the same to you. Look at my t-shirt, what I'm like. I'm a woman, be the same to you. I'm needing you support. This will not support me. I cannot go anywhere. I'm here about you. Thank you so much. Bye-bye. Bye.